katika kijwana nilikuwa sijaelewa na ongea na nani. Kumbe yule mkeo. Mm. Sema amezungua mkeo ila barida yameisha au sio? Eh hivyo yani sasa unajua mtu alikuwa anadaiwa. Alafu niko na bwana nikasolve kesi ya sasa kesi nikaimaliza kikubwa ni. Sawa lakini sasa basi baridi bana. Ah jaisha kama kubwa. Ile 30 kanapatikana itakuwa vizuri nirudishi kwa sababu ile hela sio ya kwake. Ile mtu atakiwa apokee ile. Yaani unanidai. Yaani unanidai mimi au sio? Mimi sijakudai. Unanidai yani? Ah sijakudai kama kubwa. Yaani nakusikizia kiheshima nini nakuchukulia mdogo wangu baridi unakuja unanidai mimi hela. Ule ndo usingizi wangu. Oya. Hapa akili kikipachamwa ni kichwa kikivurugwa pale na kutuliza moyo. Afuta kumtengenya habari hata siku hiyo. Hata siku moja. Oya pale ndo kitenesa na dundadunda na navuruga kote ngifika pale mwenye napoa. Sasa babangu, mimi nisipomdai mke wako namdai. Anacheza mchezo. Ana siku ya tatu. Yaani leo ikiisha hii ni siku ya tatu. Oya mke wa Alimidoli adaiwi. Mke wa Alimidoli adaiwi. Wewe unamdai kama nani? Oya sikiliza mama mtu wa sisteri. Mimi naitwa Alimidoli. Kama wewe mgeni katika mtaa huu sina kupata taarifa, mimi ndo Alimidoli. Mke wangu adaiwi. Afu ule mama mtu kokote namba. Mwenye chafu kichafu yani. Wewe unamdai shilingi ngapi mama mtu? Namdai 30,000. 30,000? Mhm. Wewe mkubwa unanijua mimi nani? Unanijua unaongea na nani saa hizi hapo unanijua? Sasa mbona unajema? Umeniuliza namdai shilingi ngapi? Nimekuambia shilingi 30,000. Au unataka nikujibu nini tena hapo? Mimi mwenyewe nakudai kitambo. Kwanza sikujui huo mtaa. Tangu ulipokuja ushaona na isura. Sikujui. Unijui au sio? Nige 10,000 kwa nini unijui? Nakudai 10,000 kwa nini unijui? Eh? Unauliza. Yaani unaishi katika mji wangu afu wewe unijui? Sasa kwa kazi gani ulonifanyia babangu? Yaani maana kwa kuongea tu hapo unavyoongea ama? Ah. Makubwa utakulipa au sio? Utaki kunilipa? Mimi sina hiyo hela. Hauna hela 30,000. Ah, mimi kwa kulipa mimi hela sina babangu. Hela huna 30,000. Afu siongei mara tatu. Kinachofuata na kijua mimi mwenyewe na kudai 30,000 mama mtu. Oya bi mkubwa. Oya wewe. Na kufanya hamna dakika 0 tu nige 30,000. Jino moja hilo. Atile atile. Sasa mimi tunge si imetokea dunia gani? Yaani mimi jitu nakuja kuja ovyo ovyo tu. Sasa mimi nakupenda wewe umefanya kazi gani? Mimi sina hela shiko. Nishi ngapi? Mimi mwema. Okay. Kama haijatimia na kuongezea 5,000 juu. Halo. Oya 20 bado 10,000 yangu na kudai. Na 5,000 usumbufu. Oya. Kwa nini unatoa hela ndogo? Lete hela hiyo. Utakuja kunyana mimi mbaya. Au mwaka niko kanyaga mchezo sichezeshi mimi tena jamani, haki ya Mungu tena. Ah naomba basi 5,000. Na wataka change. Emlete kwanza hiyo hela. Wao wataka change. Mimi mwema. 40 au sio? Sasa sikiliza. Sikiliza. Sikiliza sasa. Mimi si mwema. Afu hela ya wangu na kusajili unaingia kwenye chama usio. Shika 10,000. Mke wangu nimemlipia. Hapo mama mtu nimemlipia umdai unidai. Hatudaiani mimi na wewe. Na akija kuuliza waambia Alimidoli kanilipia. Hatudaiani. 20,000 ya nini? 20,000 ya nini? Mimi nishalipa hapo. Hapo jishikilie mama mtu. Hapo mimi nimelipa deni ile. Hatudaiani mimi na wewe. Alafu nirudi nyumbani nisikie ngonjela ngonjela mama mtu analalamika napita na wewe. Ah, hiyo shida. Eh, hiyo imeisha hiyo napita na wewe. Kwanza leo mke wangu mda? Simdai, mimi simdai kabisa. Eh, afu mwakani kama kesho kutwa si mchezo ukianza tena wewe wa kwanza. Eh, Alimidoli hapa. Hai baba sawa. Naitwa nani? Ali.
Alimidole, siseme ali, bali si alimidole. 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 Eh, ndo jina langu hilo. Sasa sikiza. Ukipika hapo nipigie simu. Simu moja. Mimi. Aba dunia ibinuke chini juu juu chini. Nitakupigia simu. Wa mimi ndo alimidole ujue. Nitakufanya amna katika umtao. Yani, leo nimechukizwa mpaka nimepitiliza. Imekuwaje? Yani kuna binadamu kaja leo kanivuruga. Kiasi kwamba yule angekuwa mtoto wa kike. Alo. Sasa hizo ungenikuta niko ndani. Yuko ovyo ovyo, kipenzi kiko humu kimechanika chanika, jitaswia hali, si ali midole. Ana rasta. Na ana vichupi humu. Huyo ali midole huyo. Kwa hiyo nao unamfahamu? Sio namfahamu, hakuna mtu asiyemjua hapa. Ndivyo kwambia wajumbe wote wanamuogopa. Mwenyekiti akimwona anamkimbia alimidole. Basi ndo kaja, kanikunja hapa nginja nginja nataka hela yule bwana. Kachukua? Kachukua hela. Bei gani? Kachukua 30. Sasa huyo alimidole anatafuta upande wangu wa pili huyo. Alafu alichokifanya mimi sijapenda wala nini. Amezingua kiukweli yani. Sema nini? Wewe unatakaje? Unataka alimidole aje hapa na anagalauka, alimidole aje anachechemea, alimidole alitepesa. Kipi ambacho unataka wewe? Mimi nataka hela. Ukitaka kumfanya chechemee, ukitaka atambaye huko, mimi hapa nataka hela hii. Nisikize mke wangu. Ukisema hela mimi naweza ngeka mfukoni nikakupa 30 nikakupa katika alimidole. Mimi nitakaje mwenyewe hapa nagalauka. Eh, yani aje hapa kama wale kausha damu chupi mkononi aje hapa alimidole. Sasa hapo ndo nataka nione mwanaume wako, mume wangu. Unakuja mtu una akili zako timamu unakuja kwa kesa tu fefa mambo mbavu bwana. Kuwa na adabu bwana. Mtu unapokuta wanawake za watu utakao waheshimu. Mtu anachezesha mchezo wake ajitafutia hela. Wewe unakuja uchukue kepesi ndo nini sasa? Wewe unaume uko kike huo. Hiyo niachie mimi, ipo ndani ya uwezo wangu. Bondi alimidole na muhurumia see. Alimidole mimi na muhurumia kaya kanyaga. Kwa sababu ukisikia ile oi oi wa kike tumeanzisha sisi afu watu ndo wanaiga. Kwa sababu mizinga wanaiga. Eh, yani ukizungumzia Mr. Shari mimi ndo weke yangu. Yaani tumeacha baada ya kuoa ila sasa nataka kuiona hii. Lakini mimi mwenyewe ni zaidi ya asira. Sasa jaiona sura yangu. Kila siku nakwambiaga mbingu na rangi ngapi? Rangi tatu. Kuna nyeusi, kuna blue na kuna ya kijivu. Sasa hii nyeusi ndio ataiona yeye sasa. Sasa ndio nataka kumuonyesha. Yaani muonyeshe live bila chenga. Yezi midole, semi finger. Mimi sihitaji maneno. Sawa? Nataka vitendo. Imeisha mke wangu hiyo, kwani kuna matata? Imeisha hiyo. Basi sawa. Kamkubwa wewe. Issue ni hivi, mimi sizunguke sana. Wewe jana bwana umepita pa nyumbani kwangu pale. Sawa. Eh, kila mtu ana kazi yake, siwezi kukukataza. Lakini sasa ulichokifanya umekosea yule mke wangu, afu umemchukulia 30,000. Ah? Eh. Leo kusoma mdogo wangu. Eh. Kumbe ile kijumba mkeo. Eh. Ah. Hao yule mafaili yuko hajabangilika kichwani, yani nilikuwa sijaelewa na ongea nani. Kumbe yule mkeo. Mm. Sema amezungua mkeo ila barida amei. Yameisha au sio? Eh, hivyo yani sasa unajua mtu alikuwa anadaiwa. Alafu niko na bwana nikasolve kesi ya. Eh, sasa kesi nikaimaliza kikubwa ni. Sawa, lakini sasa basi baridi ba. Ah, jaisha kamkubwa. Ile 30 kanapatikana itakuwa vizuri nirudishi kwa sababu ile hela sio ya kwake. Ile mtu atakiwa apokee ile. Yaani unanidai. Yaani unanidai mimi au sio? Sisi ya kudai. Unanidai yani? Ah, sija kudai kamkubwa. Yaani nakusikiza kiheshima nini na kuchukulia mdogo wangu baridi unakuja unanidai mimi hela. Mimi nilikwambia ah, basi mwanangu, basi mwanangu, sasa basi bwana, sisi naongea na vizuri, kuna nakutana nichukua mimi nani? Unataka uogope, unataka usujudiwe, unataka kila mtaa kikuona wenda na jifungie. Yaani midole. Yeah. Saji alimidole punguza alimidole ishi hapo baya alimidole punguza alimidole punguza punguza alimidole punguza alimidole ishi hapo baya alimidole. Alimidole.
Ali mi dole, Ali mi dole, Ali mi dole.